Asante mfalme wa ajabu. Pokea sifa Baba, pokea utukufu kwa jina la Yesu. Tunaomba na kuamini, sema amen. Umebarikiwa sana, sogea viti vya mbele katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunamtukuza Mungu kwa kipindi hiki ambacho tupatia tena ili tukaweze kupatikana katika kipindi ya ibada hii ya kuelimishwa na neno la Mungu. Karibu sana katika jina la Yesu. Tumefurahia pia kuwa pamoja na wewe wiki nzima katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na tunamtukuza Mungu kwa sababu ya hiyo nafasi. Basi wiki hii tumekuwa tukiongea kuhusu nira ya kulazimisha kukawia. Nira ya kulazimisha kukawia. Kukawia kukipatikana, kuchelewa kunakuja. Ukichelewa hautafika kwa wakati unaofaa, na pia hautafanya jambo hili kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. So ukipata unaathirika sana na roho ya kuchelewa, pengine usidili nayo, dili na roho ya kukawia. Maana tulisema ya kwamba kukawia ndiye mama ya kuchelewa. Kuchelewa ndiye mama ya kufanya vitu kwa wakati ambao haufai, kwa wakati ambao haustahili. Ingawaji utafanya, lakini hautaifanya kwa ile wakati ambao inastahili. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo, maandiko inatuambia katika kitabu cha Mhubiri 3:1, kwa kila jambo kuna majira yake. Bwana asifiwe. Kwa kila jambo kuna majira yake. Hiyo ni kumaanisha kwa kila jambo liko na wakati wake. Na sasa ukiathirika na nira ya kukawia, hautafanya mambo kwa wakati wake, kwa sababu utakawia, utachelewa, hautafika kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Na unapaswa ujue katika sisi wanadamu, kutoka kuzaliwa mpaka tuendelee kuishi mpaka mtu atoke hii dunia, kila kitu kiko na wakati wake, hata kulingana na vile tumeumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Na vile ambavyo tunakuwa, kuna stages nyingi sana, ambayo kwa hiyo stage kuna vile mtu anafanya. Haleluya. Mara unaona kama ni teenagers, lazima ukao kijuaga teenagers kuna vile wana behave. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto mdogo, unafaa uelewe kwa hiyo wakati yako ni nini anapaswa kufanya. Elewa kila kiwango cha mwanadamu kuna kitu ambacho anapaswa kufanya katika that time. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakuwa vigumu ukichelewa. Inakuwa vigumu ukichelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kuna wamama wakiwa wadogo hawakucheza kandongo, hawakucheza kati, hawakuruka kamba. Sasa unampata akitoka kazi jioni anaenda kuruka kamba na watoto. Yaani akiona watoto wanaruka kamba, inamvutia sana, kwa sababu hakuifanya kwa wakati wake. Sasa wakati ambao anaufanya, tunaona na wewe mama ni aje. Sijui kama umewaona kitu kama hiyo. Amen. Kuna beba mmoja alikuwa in town, alikuwa anafanya kazi ya kubebea watu, lakini ukiangalia vile alikuwa ametengeneza ile mkokotoni yake, utajua akiwa mdogo hakuendesha magari za kucheza. Sijui kama umewahi muona, siku hizi simuoni. Sijui alibadilika akakuwa mwenda wazimu. Kuna kamzee kalikuwako kako na mwili kidogo sana, ungekapata vile kalikuwa kanaendesha mkokoteni, kama yekea starring nini. Nafikiri either walikuwa wawili ama ni watatu. Ukipata vile anafanya na kando na kazi, you are enjoying it. Vile anafanya ukiangalia umri wake na kenya anafanya, hapana, hii haupasi kufanya
saa hii. Ulipaswa kuwa ulifanya kitambo. Sijui kama unanielewa. Sasa imagine maisha iko hivyo. Kuna vitu inapaswa kukutendekea kwa hii miaka ambayo uko. Bwana asifiwe. Unaonaga kuna miaka inafika unaboeka na town. Moyo na hiyo. Hata kama ulizaliwa town, umeishi miaka yako town. Kuna miaka inafikanga unasema mimi sisikii kukaa town. Nasikia kwenda village. Yani tu kuna miaka. So kuna miaka ambayo tukikupata town tunasema sasa wewe miaka 70, miaka 80 bado unalipa rent. Hapana, unafaa kuwa wapi? Sijui kama umenielewa. So kila stage ya maisha yako iko na vitu ambavyo unapaswa kufanya kwa hiyo wakati. Pia kuna msemo unaosema mkunje samaki angali mbichi. Hiyo inamaanisha kwamba pia kuna wakati wa kukunja samaki. Hiyo inamaanisha kwamba mrekebishe mtoto, mkunje vile unataka angali mdogo. Kwa hivyo pia kwa watoto wetu kuna wakati wa kuwarekebisha. Tuko na watu wazima vile wanafanya vitu, tunalaumu miaka yao wakiwa watoto, tunasema kuna vitu ambavyo hawakufanyiwa wakiwa wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ukichelewa kumrekebisha mtoto angali mdogo, basi hiyo maneno imefanya nini? Imeisha. Akiwa mkubwa hautaweza. Maana ulichelewa wakati wa kumrekebisha. Mtoto angali mdogo anakaa kwako, hakikisha una deal na yeye kabisa. Usimuonee huruma, usimuachilie. Deal na yeye kabisa, kwa sababu miaka mingi hautaishi na yeye. Kwa sababu miaka mingi ijayo haitakuwa kipindi cha kumrekebisha. Ni vizuri akitoka nyumbani atoke akiwa kuna vitu ambavyo umefanya kwa maisha yake. Leo tuko na watoto ambaye mama yake akimuita hawezi kuja. Leo tuko na watoto wanasumbua sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawakuchapwa wakiwa wadogo. Hata hii serikali vile ilikuja kutoa kiboko shule iliharibu. Hakuna vile mwanadamu unaweza ukamtolea kiboko. Discipline kwa watoto ni sawa. Siongei kuhusu kuchapa kuumiza mtoto, naongea kuhusu kuchapa kumdiscipline. Kuchapa makosa, kumchapa na sababu. Siongei kuhusu akikosea sasa sijui unamharibu, siongei kuhusu hiyo. Naongea kuhusu watoto wanapaswa discipline. Na tunajua pia kipindi kirefu watoto wetu wanakaa na walimu kushinda sisi wazazi. Mimi nitakaa na yeye jioni dakika karibu saa 1 ama saa 2 tulale. Lakini kuanzia saa 2 mpaka saa 11 ako na nani? Ako na mwalimu. So kuna vitu mwalimu ataona ndani yake. Sasa achapi. Angalia vile watoto wanaharibu. Especially hapa kwetu Kericho sasa tumeanza kukua kwa map ya Kenya. Na jina mbaya. Angalia vile watoto wetu wanafanya uharibifu katika mashule. Wengine watasema ni mapepo. Mimi sisemi ni mapepo. Hakuna mapepo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Pengine mtoto aliangushaka, alikuwa akikosewa nyumbani anafanya hiyo uharibifu. Hakuchapwa. Akiangusha sahani pasuke hakuchapwa. Kuna vitu hakuwekewa ndani. Sasa ndio unapata vile ana react. Akikatazwa kufanya kitu anatokezea kwa njia ya kuharibu. Maana kwa nyumba mtoto ukimnyima kitu kama ni chakula anafanya aje? Anamwaganisha. Mzazi unapaswa kufanya aje? Unamchapa. Then atajuaga akipofanywa vile anataka hata haribu vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So ni vizuri kudeal na vitu kwa wakati wake. Mhubiri anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Chini ya nini? Ya mbingu. Alafu anasema wakati wa kuzaliwa. Kuna wakati wa kufanya nini? Wa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna wakati wa kufanya nini? Wa kufa. Hiyo inamaanisha kwamba kataa kukufa kabla ya wakati wako. Kwa sababu kuna wakati
Bwana asifiwe. Kuna nini? Kuna wakati wa kukufa. Iko na wakati wake. Ni kumaanisha ya kwamba jana tuliona ya kwamba watu wanaweza wakakusukuma mambo ya kutendekea kwa wakati usiokuwa wako. Si unakumbuka Yohana 7, ndugu za Yesu walimwambiaje? Enda Uyahudini. Yesu alikataa kuenda, maana wakati wake wa kufa ulikuwa haujafika. Kwa hivyo alikosa kuenda kule ili kifo kisimpate kwa wakati usiokuwa wake. Lakini kuna wakati ilikuwa imewekwa wa yeye kufa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninakuomba kwa jina la Yesu, kuna uwezekano mambo yakakutendekea kwa wakati usiokuwa wako usiposimama na ukatae kufanya vitu kwa wakati usiokuwa wako. Kwa hivyo tunaona namba 1, kuna mahali ingine ukienda vitu vitakutendekea kabla ya wakati wako. Kataa kuenda mahali kwingine. Kataa kutembea usiku. Utauawa kabla ya wakati wako. Kataa kupanda bodaboda ya mtu mlevi anakula bangi. Kataa kupanda gari inaendeshwa na mtu mlevi anakula bangi. Wao watakusaidia kukufanyia kitu kwa wakati usiokuwa wako. Kuwa mwangalifu. Chakula inalala kwa nyumba ovyo tu, hujaifunika, umeiweka wazi, wadudu wamechezea usiku, asubuhi unaamka unakula. Si utoroke mahali ambapo itakusababisha mambo ikutendekee kwa wakati usiokuwa wako. Yesu akasema siendi, kataeni kufanya vitu vingine kwa sababu unasema wakati wangu. Kataa kutembea barabara ovyo ovyo. Mimi nimeendesha gari Kenya bwana. Kama kuna mahali watu wanatembea barabara vibaya ni Kericho. Kama kuna watu wanatembea vibaya kwa barabara ni Kericho. Hata umpigie honi, pip, anakuangalia na watu mbaya. Kataa kutembea kwa barabara vibaya. Utasababishiwa kitendo kikutendekee kabla ya wakati wako. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nikitembea kwa barabara nakuwa mwangalifu sana. Kwa sababu najua hapa nisipochunga hapa nitakufa kabla ya wakati. So Yesu akasema sitaenda kwa sababu wakati wangu wa kufa haujafika. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Amen. Inua mkono kwa dakika moja, tangaza sitakufa kabla ya wakati wangu. Katika jina la Yesu nakataa sitakufa kabla ya wakati wangu. Katika jina la Yesu. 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 Kila vitu vya kuletwa kabla ya wakati wangu havitanitendekea. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema amen. Tunatangaza mambo ikutendekee kwa wakati wake. Kuna wakati wa kukua naye. Pambana na utangaze huu wakati wako wa kukua naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kukua naye. Pambana, pigana, useme niko kwa wakati wangu wa kukua naye. Na tangaza nitakuwa naye. Na marosa kunizuilia kutokukua nayo kwa wakati wangu, na tangaza kuzishinda. Maana wakati wa Yesu ulikuwa hujafika afe, walimwambia aende ili auawe. Wakati wa Yesu ulipofika afe, walimzuilia asifanye nini? Piganeni na hizo maroho katika anga. Piganeni. Bwana Yesu asifiwe. Piganeni. Wakati mwingine hata Mungu atakuongelesha jambo ya kwamba ni wakati nataka kupanua biashara yako. Ingia kwa maombi, anza kupigania hiyo. Utangaze, Mungu ameniambia ni wakati wa kupanua biashara yangu. Kila roho ya kupigana na mimi biashara yangu isipanuke, na tangaza kushinda kwa jina la Yesu. Maana vitu vinatutendekea kwa wakati. Sijui ushaona mtu alikuwa na wakati wa kushika pesa. Sijui ushaona hiyo? Yaani kuna wakati pesa alikuwa anashika, anakaka kimbizaka, hiyo wakati sirudi tena. Na hiyo wakati hizo pesa alishika mingi, ndio ilikuwa wakati atoshe kujenga, atoshe kufanya vitu permanent kwa maisha yake. Maana kule mbele kutakuwa na ugumu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea kwa jina la Yesu.
omba na utangaze, wakati wangu wa kufanya jambo nitafanya katika jina la Yesu. Mathayo 24 kuanzia 1. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. 5 wao walikuwa wapumbavu na 5 wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nayo, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, tunaona neno bwana harusi alifanya nini? Alikawia. So hao walikuwa wameenda kumngojea. So inamaanisha kwamba kenye unatarajia kinaweza kikavamiwa na roho ya nini? Ya kukawia. Kuna vitu unatarajia, kuna vitu unangojea. Walienda kungojea bwana harusi akuje. Na inajulikanaga hata kwa harusi za sasa, huwa tunajua baada fulani bwana harusi anafaa kuwa ameingia, harusi hiyo inafaa kuwa imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Na wakamngojea, lakini bwana harusi akafanya nini? Akakawia. Naongea kuhusu ya kwamba vitu unavyongojea usipobabana pia vinaweza vikakawia kukuja, vikose kukuja kwa ule muda na ule wakati unaostahili. Akikawia basi atachelewa, akichelewa atafika kwa ile wakati ambayo inastahili. Wakati mmoja karibu niunganishe harusi saa 12 na saa 12 haifai kuunganisha by saa 12, nafaa kuwa tumemalizana na harusi. Lakini bibi harusi alifanya nini? Alichelewa. Bwana harusi wao wachelewe, maana wao hufika haraka. Bibi harusi alifanya nini? Alichelewa. Na unajua wao wanachelewa pale kwa kutoa bibi harusi. Unapata pia wale wenye bibi harusi pia wanakatalia mtoto, wanasema tupee sufuria, tupee hii, anko anaitisha. Mshaona hiyo kitu? Anko anasema hapana, mnibaie suti. Kama si hivyo, sasa hiyo wanajua lazima bibi harusi atoke, sasa hakuna otherwise. Bibi harusi atakuja amechetu kangoje, akasema hapana, amekawia sana. Na kwa sababu alikawia sana, alifika kuchelewa. Na vile alifika kuchelewa, alifika karibu saa 8. Bibi harusi kuingia saa 8 kanisani ni mbaya. Ikiwa imechelewa sana inapaswa kukua saa 5. Ili saa 8 ni kukula. Bwana asifiwe. Biblia inasema hata bwana harusi alipofanya nini? Alipokawia. Wacha kujifunza kungojea kenye kimevamiwa na roho ya kukawia. Roho ya kukawia itachelewesha. Tulisema roho hii nira ya kukawia ulazimisha vitu kukawia. Vitu vyako vinaweza lazimishwa kukawia. Kujenga kwako kunaweza lazimishwa kukawia. Vitu vyako vinaweza lazimishwa kukawia. Kwa hivyo ni vizuri vitu ambavyo unatarajia pia vunja nira ya kukawia katika maisha yako. Vunja kabisa, vitu viwache kukawia, maana vikikawia vitakugharimu. Niliwahi enda kuunganisha kuombea mtu, kumweka wakfu, kumuombea alikuwa reverend ama ni bishop. Sasa wakachelewa na chakula. Wa mama huwa mnaanza kupika saa ngapi? Si mnaanza kupika mapema sana. Bwana asifiwe. Sasa wa mama sijui kufikia baada saa 4 ama ni saa 3 chakula kilikuwa kimevaa nini? Kimeiva, kikawekwa kwa hotpot, kikafunikwa. Wale wakachelewesha mkutano, wakachelewa. Sasa tukakawia kukula, tukaenda kukula late. Zile chakula zilikuja zikiwa zimeharibika. Maana stew ilikuwa imewekwa minji, na tunajua minji iko na gas. Alafu ilikuwa imefunikiwa hotpot. Unajua walikuwa wanaitoa, unaona sasa imechamuka.
Bwana asifiwe. Kilikuwa kimeharibika, mimi sikula, maana kilikuwa kinatoa harufu. Hiyo chakula ilikuwa mbaya, lakini kwa sababu ya kukawia ilisababisha chakula ikaharibika. Wapendwa, nira ya kukawia uharibu vitu kwa maisha ya mtu. Nira ya kukawia husababisha vitu kuharibika. Bwana asifiwe. Haleluya. Uliwahi ona mtu ambaye alikawia kusoma? Umewahi sikia kitu kama hiyo? Unajua alichelewa kuanza kusoma. Tayari inachelewesha vitu kwa maisha yake. Sisi wakati wetu class yetu tulikuwa na watu mpaka wako na ndevu. Class wakati wetu. Sasa kupata mtu shule na ndevu sinafikiri hiyo ni ngumu sana. Hata high school iko kweli. Siku hizi ni watoto wanasoma. Nafikiri kisasa wanasoma kwa wakati unao. Wakati wetu tulikuwa na watu wa class yetu ni mababa. Wako na mandevu. Hao watu walikuwa wamefanya nini? Walikuwa wamekawia kuanza kusoma. Najua siku hizi serikali imeweka mpaka miaka ya nini? Ya kuanza. Siku zetu ilikuwa ni unajipimia tu kwa nyumba. Si serikali inakupima. Kishika masikio unajua iko sawa. Sasa mkono yako ikiwa ni fupi, utafanyaje? Siku hizi serikali imeweka sijui miaka 4, mtu anafaa kuwa amefanya nini? Ameanza. Sema nira ya kukawia. Ukikawia utachelewa. Ukichelewa utafika ukiwa wakati sio, utapata chakula imefanya nini? Imeharibika na uko na njaa. Ni mambo mangapi yanaharibika kwa maisha ya watu kwa sababu hawakufika kwa wakati unaofaa. Na hii imeataku watu wengi mpaka mtu anaitiwa kazi nzuri anachelewa. Naambiwa tumepea mwingine. Unapata inakuaffect mpaka zile siku zenye unakubaliana kufanya kitu haufanyi hiyo siku. Unachelewa. Hata kazi yako jaribu kuforce. Kama unafaa kukua kazi yako saa 3, force hivyo, wacha kukawia. Utu tudogo uto ndio tunatusumbua kila siku. Haya mambo madogo maisha yetu iko hapo kwa haya mambo madogo ambayo tunayafanya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ukombolewe na uvunje nira ya kukawia. Simama tu kwa miguu yako. Amen. Nataka tuchukue dakika 5 tukaweze kuomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka tuchukue hii nafasi ya kuweza kuomba kinyume na roho ya kukawia. So nataka nikuongoze na utaomba. Weka mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu. Isaka kamwambia Esau, itakuwa utakapoponyoka utaivunja nira ya ndugu yako. Sema kila nira ya kuwekewa ya kunisababisha kukawia kimaisha, kuchelewa kimaisha, kukawia katika mambo, katika jina la Yesu. Sema ninaivunja, sema ninaivunja, sema ninaivunja, sema ninaivunja, sema ninaivunja. Nitafika kwa wakati unaostahili, mambo yatanitendekea kwa wakati wake katika jina la Yesu. Weka mikono yako pamoja, anza kuomba katika jina la Yesu. Weka mikono yako pamoja, anza kuomba, anza kuvunja hiyo nira yako ile. Break it in the name of Jesus. Vunja katika jina la Yesu. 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 Kila nira ya kukawia ninaivunja katika jina la Yesu. Ninaivunja katika maisha yangu. Ninaivunja katika huduma hii. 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 Ninavunja kwa jina la Yesu. Ninavunja kwa jina la Yesu.
Umeweza kugundua ya kwamba kuna kitu kinaitwa nira ya kukawia. Unapata ya kwamba si kukawia kwa kawaida. Amen. Na hii si jambo nzuri, ni mbaya kabisa. Pigana nao kwa maisha yako, maana si nzuri vitu kutendeka kwa wakati usiofaa. Ni vizuri vitu vikutendekee kwa ule wakati ambao vinapaswa kukutendekea. Utafurahia maisha katika jina la Yesu Kristo. So mpaka hapo nasema Mungu amani akubariki na Mungu amani akutende mema katika jina la Yesu. Mtazamaji wangu, kwa wiki mzima umekuwa pamoja nasi. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia wewe. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Asante kwa kuweza kuandamana pamoja nasi katika mshururu wa mafundisho. Natumai kuna kitu umejifunza wiki hii katika jina la Yesu. Nichukue nafasi kukuomba ukaweze kushare video hii ili ukaweze kukua baraka katika jina la Yesu. Na pia nichukue nafasi kukukaribisha katika ibada zetu za Jumapili, Holy Ghost Fire Sunday Fellowship. Karibu tukaweze kushiriki pamoja. Jumapili hii nitakuwa nikiongea kuhusu nguvu ya kutoa, uwezo ulio katika kutoa. Watu wanatoa kutransfer vitu, watu wanatoa kuwekea watu vitu, na watu wanatoa ili waweze kupata. Kutoa kuna nguvu sana katika ulimwengu wa kiroho. Na kukaribisha sana kanisa la Winners Celebration Center linapatikana Kericho Town, nyuma ya Sheblen Supermarket, kwa uwanja wa Soweto Driving School. Kija pale utapata jengo kubwa limejengwa na vioo. Na kukaribisha katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shika sadaka zako tunapokamilisha ibada zetu za siku ya leo katika jina la Yesu.